What's up, guys? Welcome to our channel. I am Ajuice, one of the founder members of It's Ajuice Media. Corona may change vitu mingi sana, and I thank God that kama Kenyans we are trying to adjust to the new way of life in the corona imetuweka. It's hard kwa watu wengi sana, but I am sure that we are trying very hard to cope with it. So your challenge ikikuja pia lazima devise another way ya ku deal with it na ku manage. But we are here. Stephanie stuff. I'm used to doing easy with the scripts ama kuambia watu fanyeni, especially when it comes to camera. But he's a semi pata hapa. So I don't know what to say, but the reason I say we are doing this is because Juzi was my birthday. From asubuhi, I expected it to be the most boring birthday ever. Kwanza asubuhi kulinyesha mbaya sana, mungeza dani, hata Mungu ananiambia a juicy birthday yako, which is celebrate. So from hapo hivyo, nilishtuka sana. So the second one, mama yangu ameona nimeweka kwa status, it's my birthday, alafu anakuja ananiuliza, ulizaliwa leo? Hiyo kitu iliuma kushinda corona. But anyway, so nikamua that Ajuice just got Facebook, post a picture, and then tell people ati, majama, just one wish and I'll be okay. I did that. Zilikuja. Mpaka say they're still coming, and I thank God for that. So June is something weird really happened. I'm not something unexpected. Mimi nimeshtukia tu mtu wa kwanza nikuja kwa nyumba ni Texas. Amekuja. That was unusual. Then Anita naingia. And I was like, okay, what is happening? And then to make matters worse, sasa Elfas anapiga simu. Elfas akujangi weekday, yeye kuja weekend. So weekday anasikia mtu anagonga. Pap. Sikufungua, akapiga simu. Ajuice, fungua mlango. So nikifungua mlango hivi, wewe kitu ya kwanza naona ni cake. Ajuice nilifurahi. Sikujua what was in store for me. Hey guys, nikafungua mlango tukaweka cake kwa meza. Nikaita Texas, nikaita Anita, kuja nitupile cake, nini. Hata they didn't have a surprise, baga nikashukuru kama wamepanga kitu. So Texas akanitoa nje, pole, ma story. And then magic aanza. Walai, hebu watch this video vile walinitela. Hebu ona tu, hata kama ni wewe. Sema kitu bana. Mimi mmeniosha na bado sijazaliwa. Nilizaliwa usiku. Ni siku yake ya kuzaliwa? I am very bitter. Mnaniongeza corona juu ya corona. Amesimama hiyo ndio kuwa sincere cha jazaliwa na. Jerry, wewe umecheka. Elfas. Lazima aoge. Lazima aoge. Haki bwana mmeniosha. Ni mvua. Mimi nilimuuliza birthday yako ni lini, ananiambia ni next week. Sijazaliwa. Tukua last week ananiambia ni next week. Ikifika next week. Leo ndio next week. Mama Sheri. Uliza Sheri usiku ama mchana? Alafu sasa wananiekea ya mchana. Sio vizuri sasa ukue vizuri. Nilizaliwa 23 usiku saa 5. Na bado. Bado. Tutakupatia nguo.
Tutakupatia nguo. Tutafua wiki mbili. Tutafua unaona yale. Sina nguo ingine. Tutalala hivyo. Tutafua wiki mbili. Hivyo ya kesho. Hivyo siyedi job ni yeye. Kata keki. Boy Charlie, kata keki ili tuanze kuidistribute. Tukule keki. Haya, wacha tukuimbie. Haya. Unaambia hizo. Inapoa. Ah, 1 2 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Arjun. Happy birthday to you. Unataka tukute diko vazi. Hey, the longest serving vazi. Mini vazi. Sasa nakatwa aje. Nijikate ama nikate keki. Wewe tunataka kula hiyo keki harakisha. Kwa nini leo ni? Harakisha. Tungeacha kununua basi. Ndio keki tunangoja. Ama nifanye kanje ukush. Nikate hivi. Niwaachie hii niende. Keki kuna kwa na swagi ya kukata hii keki. Bas. Aya. Sijini lambi. Hebu. Mata fan. Ni waste. Napata mtu anaosha hii. Inafanya tu hivi.
inaisha. Haya. Ah, sasa si mnafaa kulishwa mimi ndio mtu wa birthday. Tukulishe sisi wote. Sheria amemaliza kulia. Sheria merudi. Merudi. Haya, kuja kuja kwa chini. Ni watalia. Umekataa kutoka. Elfa simpe. Mpake sio tumpe hivyo hivyo unamwacha aje. Sasa hapa ndio mateso sasa. Mimi nakwambia ile siku yenyewe itafika. Mtatamani mlimfanyie vitu yote. Ah. Ah. Bana kwa chiki. Sasa kilisha kino. Utangi. Haya mpatie timbali. Sheri chukua ulishe anko baba. Ulishe anko. Alafu ndakulisha. Na mteze. Wow. Wewe bana mimi nina mkono hapa. Bana hujasanitize. Nimesanitize mkono na mimi sifuli. Unajua si nitakupaka hiki. Bana hujasanitize. Nitakupaka hiki kitu sipokula. Kula. Unaichuka vizuri? Ah. Elfas, mimi niliambua birthday ni asubuhi next week. Next week. Uliniulize kitu last week. Unajua hivyo? Na nimekuambia next week yenye ni hii week. Haya. Hiyo ndio. Kuna nyingine next week. Hiyo ndio event. Haya. Fuata mista hii. Nataka kwenda kufanya research on birthdayology. Birthdayology. Haingiani. Ya paybackology. Nataka kufanya birthdayology kwanza. Alafu sana invest in paybackology. Mimi bado mimi na Elfa stupa cake. Mimi ndo papa mimi niko na kamera. Endo pakwe. Endo pakwe. Sasa kuna mtu anafanya hivi mkono anaelekea usinipake. Sababu najua bado yako injection. Unasema usiku bado ndo bado ndio si ndio? Mimi ana madai nenda nilale kwa Elfa. Nilijua lazima upatikane. Yebo. Keki baba bana. Niti ah. Hebu mpake kwanza. Yo ah. Ah, yebo baba. Kwa sio mwenyewe sasa. Yebo baba. Yebo ana makosa. Hai! Wewe ni ajua sana kupatia hivyo. Unakuwa na adabu saa zingine. Ni kama Loki akwambie indo direction pita hivyo uende upate ndo direction ukweli. So that was it. Aka short simple birthday but mimi ndo nilikuwa victim. Na mimi naambia watu, najua watu wanakuru wamefurahi juu at least wamepata watu kuwa represent kuniosha. But it does not change. Hii corona ikiisha, hii corona ikiisha. The washers. Edith, whatever we did to you. Iyo bado. This one inakuja ni wa. And Edith, by the way, thanks for whatever you did. Hey, una just imagine kwa pali tu kwa sana sikia Radio Maisha and then boom. Inapigiwa simu. Wanasikia hapo nikiongea this other side. It was really awesome. Thanks for that. Asante sana. Kuzo. otherwise, asante ni sana for when you're in wish. Birthday. I'm really humbled. Nasema, sisi watu wa kuanzia sana sana hapa Kenya. Kuanzia May. Ha? Kuanzia March. April, May. Tumpaka corona itaisha. I think when you're on a birthday, your duration, within that duration, are the most disadvantageous. But
we still thank people who spare time. Now I to wish a birthday, Evie. They talk to us. Tuna feel loved. Okay, that's a serious question. Wow, this is not me. I've been forced. Nimewekewa bunduki hapa na mkua camera. But then, thanks for supporting us, viewing our videos, sharing them. At least naona sahi tumefika 7k subscribers. Out from 400. Last year tulikuwa 400. And it is all because of you. Don't forget to like, kama uja subscribe. Please continue subscribing. And tunakupenda sana kama it's a Juice Media. But it's a Juice Media. It's a very big crew. We have script writers up and down. We have directors. We have actors, actresses. We have the most, in fact, the latest person we're having in the crew ni mtu wa kutengenezia soundtracks. And sahi soundtrack muliona for that video, that guy Kevo, is the best mtu wa kutengeneza soundtrack. Kwa kama ukapo inje, you are a film producer and you want soundtracks. Here we are, just contact us. Enda kwa our IG page at It's a Juice Media. The number iko hapo. You can request. Voiceover artist, tuko nao hapa ndani. If you need one, we can give you one. Otherwise, thanks guys. Don't forget to like this video and subscribe. It's a Juice Media. We are the passionate storytellers. Bye-bye.